if you want to take a photo. I can click there. Yes. Can I check my yes. So let's continue. Now see where you can do a So yeah, you can hit stop. Let me have your hands. 1, 2. Make a circle. Hivyo urudumu kidogo usianguke. Alafu okay, now that same spot, rudisha mkono ndani. Alafu stretch. Look at what I'm doing. Your hand mbele. Yeah. Alafu kuja chini. Still you can be moving. Alafu mkono ingie huko ndani. Eh, watu wengine wasionekane manyuma. Angalia mkono ingie ndani. Alafu kitoka hapa angalia mkono ikuje mwisho. Huku. After hapo unakuja hii pande nyingine. Usigongane kichwa. Ndima ndii. Alafu badilishe. Ndina ndii. Haya. Kuja juu tena. Soma luko tu. I imagine. Haya, ona. Una stretch. Tumbo ingia ndani kabisa. Watu upo. Wale wako na miti, isishuke chini. Wamnyambuliko msinyambulike. Hey. Wale walikuwa na picha tumbo. Tusione. Okay. Haya, so niko katikati. Hebu stretch kidogo tusio katikati ya miguu. Basako. So, okay, it's an activity, eh? This is what you are doing. You say, look at what I do. This is what? Count. Five. One. No, it's one. No. So this is one. Okay, follow me. One. Plus. One. Is equals to. Two. Plus. Two. Is equals to. Four. Four. Plus. Four. Is equals to. Yeah.